Na swali zuri sana linauliza kwamba Bwana Makulilo, tunawezaje kupata volunteers kutoka USA kuja kufundisha lugha ya Kiingereza Tanzania? Hilo ni kitu kimoja kizuri sana. Kitu cha kwanza ni hiki hapa. Lazima wewe kama ni shule au ni taasisi fulani, lazima uwe na njia au vitu ambavyo ni vinakuwa ni formal. Kama ni shule, kama ni kituo cha, kama ni taasisi fulani na ni profit, lazima iwe imesajiliwa kisheria. Hicho kitu cha kwanza. Lazima uwe na vitu vya muhimu vya kuonyesha kama vile website. Lazima uwe na Instagram au Facebook, uwe na social media ambazo mnazoonesha activities zenu, ili mtu awe attracted kuona kwamba zile program mnazozifanya aweze kuja kuzifanya. Haya. Sasa katika social media hapo, msianze kwa baini ya account ya account ya baya inaudini masuala ya lugha, masuala gani, kufundisha watu ambao wanapata after school program za vile tuition nini. Hiyo account hiyo account inaweza kumfollow Gigimani. Hiyo account imemfollow Dangote. Achana mambo na mlele pale. Kama ni account ya professional, make it professional. Usiweze kuenda hiyo account na kucomment kwa mtu. Unaingia kwenye matimu ya Diamond, matimu ya Alikiba, matimu ya Harmonize, achana wewe utimu. Make it professional account. Weka content nyingi ili mtu akishawishika kule anakuja ile pale. Kitu kingine, kama unatangaza hizo fursa na kusema kwamba una volunteer aje, yule volunteer unamwahidi anafaidika nini? Yes, atatoa service ya Kiingereza, lakini lazima uoneshe kama terms of service, atafundisha bali masaa 10 kwa wiki au masaa 20 kwa wiki au ni masaa ngapi. Je, mnampa incentive gani? Wale tutakulipia work authorization, work permit, labda tutakulipia sehemu ya kukaa, tutakulipia na chakula kiasi fulani, labda dola 500 kwa mwezi au dola 100 kwa wiki, whatever chakula au pako kukaa utakuwa napo. Unaona, local transport kwamba tunakufanyia hivyo vitu. Kwa ni vitu ambavyo lazima uvionyeshe ambavyo vitakuwa vina mkondisme. Uoneshe kwamba vile ni kwamba ni yeye hapa tutakupeleka Kilimanjaro kwa kitu moja kwa ule mlima Kilimanjaro. Whatever it is, lazima muattract na yeye apate benefit fulani ile pale. Ukimaliza tutakupa recommendation, tutakupa change, tutakupa kitu gani. Lazima uoneshe na yeye anafaidika namna gani katika mazingira pale. Atajifunza Kiswahili, atafanya mambo gani, bla bla bla. Kwa vitu vya mlele pale. Na uoneshe wewe vile nchini kwako umepartner na watu gani wengineo. Kwa sababu huwezi kuja kwangu useme kwamba mimi njoo bwana hivi nataka kumtangazia mimi, waje watu kuja kwenye kituo chako. Kesho kituo chako je, shule zake zito vipi kuprotect watoto? Masuala ya haki za watoto. Sio unaonesha pale video zote pale video umeenda kulike, video mtu amepigwa makofi, anapigwa makofi na furahia. Kwa lazima vitu vingine zote viangalie. Then ndio uje kukuta watu. Unakuwa na post kwenye makundi, Facebook, Instagram, wapi, lazima ule pale. Mmoja akifuta choko nje, kama kiku accept ufanye nao kutangaza, unaweza kutangaza katika mazingira ya namele pale. Kwa hivyo ni video ambavyo unaweza kuvitumia katika mazingira kuhakikisha unaweza kupata volunteers.